Morning to you. How are you feeling today? Just tell the viewers your name. I'm Lucy Venerera. I'm saved. Christ is my Lord. How are you feeling that you are getting a husband this day? I'm just trusting upon the Lord in everything. I'm saved. I love the Lord as my personal Savior. Which is my very best friend. And I just like to wish her the best and tell her that life ni kuvumiliana. Maisha kuna milima na mabonde. Na lazima vumilie. Ukiwa na milima, asianze kukimbia huku na kule. Aombe tu Mungu na avumilie katika nyumba yake na Bwana atamwona through. Life is not easy, but he should not fear. Yes, that's what I am telling you. Thank God for his faithfulness. I'd like to encourage Sister Nyawira just to press on and keep on trusting upon God. For our God, the God we serve is a faithful God. I am Margaret Wajim. I am a co-candidate in the National Council of the City of Rio. I am a member of the City of Rio. I am a member of the City of Rio. I am a member of the City of Rio. I am a member. I would like to encourage her and tell her that even when she goes out, she should be courageous and handle life easily and put God first. Wow, smart girl. Sio girl. Jakua. Relax.
Nina kushukuru na kukuinua ni kwa sababu wewe ni Bwana. Nina kushukuru, nina leo ume
nimeifanya hii siku ili baba tukafurahi na tukauone uaminifu wako baba. Ni asante ni kwa sababu ya wapendwa wa siku ya leo, wapendwa wa siku ya leo. Bwana wanataka kwa Jesus Christ and you have prayed and you have all believed. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Today,
Siku ya leo, I want to take this opportunity to welcome kumkaribisha all of you to the Abundant Grace Ministry. Ninyi wote katika kanisa hili la Abundant Grace Ministry. There is no other. Hakuna ingine. It's the only one. Ni hapa tu iko hivi. But we are soon opening a branch in Nairobi. Lakini tutafungua Nairobi hivi karibuni. Maybe by April there will be a branch. There will be a branch. We are serving Jesus. Tunamhudumia Bwana. We are bringing Jesus alive. Tunahubiri Yesu aliye hai. Who is blessing? Yeah, ambaye anabariki. And who is saving? And who is? Oh, hallelujah. Hallelujah. Let us pray. Washeni tuombe. Father, in the name of Jesus. Baba katika jina la Yesu. Come before thy presence this day. Waje mbele zako siku ya leo. Thank you for what you have done. Asante what you have done. Asante life, oh God. Katika maisha yetu. In our ministry. Katika mahuduma zetu. In our home, oh God. But look, oh God. Lakini baba tazama. We have been faithful this day. Kwa uaminifu this day. Kwa worship you with what you have given us. Kutolea yale ambayo ulitupa. Receive it. Pokea sasa baba. To the honor and glory of your name. Sababu ya heshima na neno. My Father bless. My Father give us. Wale ambao wametoa. Those that have been obedient to thy word. Wale ambao wamekuwa waaminifu. Meet them at the point of need. Baba kukutana mahitaji yao. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Amen. I want to read the Bible. Nataka kusoma neno la Mungu. From the book of Genesis chapter number 1. Katika kitabu cha 1. Katika kitabu cha a few verses. Nitasoma waraka mdogo tu. So that when yango does not start binding the pastor. Isipokuwa yango asiye na wakati wa kusema shinde. I bind pastor, you are taking too long. Hallelujah. We are going to read from chapter number 2. Tutasoma katika kitabu cha Genesis chapter number 2. Tasoma katika kitabu cha Mwanzo verses number 18 way down to 24 and then see what God has to say. Mwanzo bidhake ya 10 halake auni ndugu yetu atasoma. Then the Lord God said, it is not that a man should be alone. I will make him a helper fit for him. So out of the ground the Lord God formed every beast of the field and every bird of the air and brought them to the man to see what he would call them, and whatever the man called every living creature, that was its name. The man gave names to all cattle and to the birds of the air and to every beast of the field. But for the man there was not found a helper fit for him. So the Lord God caused a deep sleep to fall upon the man, and while he slept, took one of his ribs and closed up its place with flesh. And the rib which the Lord God had taken from the man, he made into a woman and brought her to the man. Then the man said, this at last is bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman, because she was taken out of man. Number 24, therefore a man leaves his mother and cleaves to his wife, and then they become one flesh. Somo kwa Kiswahili. Bwana Mungu akasema, si yema huyu mtu ae peke yake, nitamfanyia msaidishi kwa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyisha kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege na kila wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilo kiita Adamu likawa dilo jina lake. Hayake 20. Adamu akawapa majina yao kila mnyama na kufungwa na ndege wa anga na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Hayake 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. 22. Na ule ubavu aliyoutoa Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. 24. Kwa hivyo mwanamume atamwasha baba yake na mama yake, naye atake
nao na mke nao watakuwa mwili mmoja. Let us pray. Tuombe. Father in heaven, Baba wa mbinguni, we thank you for your word. Nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Dear Lord, your word has passed. Baba, neno lako limepita. And as we stand here as your servants, O God, tunasimama hapa kama watumishi wako. We pray that we shall be vessels of honor this day. Baba, tukawe vifaa vya kutukuzwa. That shall be used of your own glory. Kwa sababu ya utukufu wako. Do not let us speak our mind, O God. Let us not speak our carnality in the name of Jesus, but let us speak, my Father, from you. Use us if you can use anything, O God. Use us to bless. Use us to teach. Use us to rebuke. To be honor and glory of your name. In Jesus' name we pray. And everybody say amen. Hallelujah. Amen. I said I want to take a very short time. Amen. Therefore, I would want to know to whom I'm going to speak to. Nataka niseme na nani na kwa nani sasa. Today I want to speak to every man. Leo nataka kunena kwa yule kila mwanaume aliye. And I want to speak to every woman. Nataka kunena kwa kila mwanaume. But most of all I want to speak to O God. Lakini nataka kusema kwa tena. And I want to talk to Beatrice. Alafu nena kwa Beatrice. As I speak to them. Na nikiwa nenea. I want to speak to you. Nataka nikunenewe. That one day to kwa type of faith. Na siku moja usikuwa hatu ya imani. And spoke. Na ikaneno. She shall be called woman. Yeah. Shall be called woman. Married today or tomorrow. I even want to speak to those who think they can never get married. Hallelujah. I want you to know that the God we believe in is a magic working God. He is able. Hallelujah. He is able to walk down. ananiusia chakula hivi tufanye nini? Ona da hapo mmoja ungekuikia maguru mali na nguvu. Kirana hivi miguu iko juu ya kiti. You run there. That one will not assist you. Haleluya. Kusaidia ndugu. Amen. Amen. What we need to know, brethren. Nataka kujua hivi hapa. And I'm talking to you too. Nataka nikunenee kwa kopia. You have wasted too much time. Umepoteza wakati mwingi sana. Trying to build your marriage like the other one you saw. Kutengeneza ndoa yako kama ya wengine uliyoona. Na kuna you are made specially like the way you are. Wewe unataka tu orangu hana. And God did not call anybody and ask anybody. God with the moon to your table. For them. It's not paid for them. By growing. Mungu kwako. Utasikia. Hallelujah. It is good. Ni vyema. Because it is only the word of God. Kwa sababu ni neno la Mungu. Jambo moja. God in order there. Katikati ya maisha ya ndugu na dada. Neno ambalo tunaloabudu. Ya kwamba Bwana anapoijenga nyumba. Ni kama ninalo weka nyoo. Ile nyumba itasimama. Ile nyumba itasimama. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. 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 Na hivyo hiyo nyumba ikisimama. Itamletea Mungu utukufu. Ndio hela gairi. Kwa maana watoto watakaozaliwa katika watakaozaliwa
ikaweze kuwa kwa kuangaliwa kwa uangalifu na odosio ororwa wega bio na katika hali ya kumwogopa Mungu na horo wa kutigira gai na wale watu ambao ni wawili wanaooana na adwalia eri marahikania wasiweze kuoana tu kwa haraka matika hikania ona ihenye bali hilo jambo likaweze kuangaliwa vizuri na odosio usiodhalilika wega ili likamletee Mungu utukufu nigeza urehereka iko woshi Bwana asifiwe sana Mwana ya roboshi kwamba wame hakuna kinachoweza kuwazuia anda. Hebu waende vitu. Awe nitampenda. Sampenda. Katika maisha yao huko mahoya na idadi mwa dino. Aqua many hack
kurudisha Mungu shukrani kwa hiyo kwa kazi aliyotenda katika maisha yetu. Yeah, I'm going to go back.
lakini nitasema Gordon kwa maana na nyinyi mwekana Gordon mwekana huyu mtoto hata kama mwekana katika kwangu miaka mbili nataka niwaambie nikiwa ndani ya Bwana wakati tunapiga magoti mbele za Bwana kwamba huyu mtoto alitii na hakuasisemi hivi kwa maana nawa, lakini nasema ikiwa ndani ya Bwana kwanza naendelea kumwombea Bwana aendelee vile ilivyo kwa sababu ya Yesu aliyemshika na nashukuru Bwana kwa sababu ya nyawea ikawaje simjui zaidi namkaribisha kwetu kwa kina Godo na atakukuta tukiwa na Yesu. Bwana atubariki sote. Sitaendelea zaidi kwa maana ya sasa, lakini hapa niko na dada yake Godo anaitwa Nyawera. Asimame Llega la motilla, llega.